Jengo hili la ghorofa tatu lenye zaidi ya vitanda 350 katika eneo la Kariobangi ni hospitali ya kwanza ya watoto ya rufaa ya daraja la sita. Hospitali hii inatarajiwa kutoa huduma za upasuaji, matibabu ya saratani na ya matatizo ya akili. Rais Uhuru Kenyatta, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, Gavana Nairobi Ann Kananu pamoja na mkuu wa huduma za jiji kuu la Nairobi NMS Mohamed Badi wameapa kuendelea na ujenzi wa hospitali za umma. Rais ambaye alizindua rasmi hospitali hii amesema sasa wamejenga hospitali 19 ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya kwa wote. Hii ni hospitali ambaye kwa eneo hii ndio itakuwa referral hospital ya zile hospitali ndogo ndogo ambazo tumekuwa tukijenga katika sehemu mbalimbali. We have built now 19 and we are almost complete to building 24. Hospitals that have treated over hundreds of thousands of Kenyans in the last 2 to 3 years. Hundreds of thousands of Kenyans who ordinarily would have had no choice but to look for private facilities, which were very expensive. Now they have public facilities available to them. Hii leo tulikutana na wagonjwa 7 wakipokea matibabu katika hospitali hii ya Mama Margaret ambayo inakubali utumizi wa bima ya kitaifa. Wakati tulisikia kuna funguliwa huku tulifurahia juu Kenyatta pia ilikuwa congested, mahali ya kulala pia ilikuwa shida. Watoto ni wengi huko. So tuka prefer wapi? Huko. Na venye tumeingia huku tumepata so clean. Azini pande wa medical pia ina operate the same kama Kenyatta. Juma daktari tuliambiwa pia na watu wa Kenyatta. Naishi si mbali sana na hapa. Ndio maana nimeamua kuja huku. At least services ziko vizuri. Daktari ni wale wale tu tumetoka nao, wale wamenishughulikia mtoto. Kwa nikiadmitiwa huko Kenyatta National na mtoto akiwa naishi ya heart. Sasa naona hii hosi imefunguliwa huko. Itanisaidia. Niko na watoto wawili nafuata kliniki ya heart. Sasa takuwa nahangaika sana kupanda Kenyatta. Ni afueni kwa wakazi wa eneo hili na wale wa karibu kwa kuwa hospitali hii ya rufaa itahakikisha kuna matibabu ya urahisi na bei nafuu. Nikiripotia runinga ya K24, jina langu ni Harriet Chimea.